Mambo vipi watu wangu wa nguvu, watu ambao mnanipa mimi nguvu ya kuweza kuandaa video ya mishono mizuri. Natumaini mko poa na mnaendelea vizuri, na leo imani ni siku nyingine tena, wasaa mwingine tena. Tunakutana katika channel yetu hii pendwa ya Precious Tifa Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri, mishono ya vitenge, mishono ya vitambaa, yote utaweza kuipata katika channel yetu hii ya Precious Tifa Fashion and Design. Magauni marefu, vijora, guberi zote utaweza kuziona katika channel yetu hii pendwa ya Precious Tifa Fashion and Design. Kama jamani wewe ni designer, kama wewe ni fashion, kama wewe unapenda kuvaa na kupendeza, basi ningependa angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza kitu, kwa sababu leo nimeweza kuandalieni aina mbalimbali ya mishono mizuri, alafu pia tutaweza kujifunza aina gani ya rangi ambazo unaweza kuvaa mchana ama unaweza kuvaa usiku na ukapendeza sana. Kuna aina ya rangi ambazo unaweza kuvaa usiku na ukapendeza, na kuna aina ya rangi ambazo unaweza kuvaa mchana na ukapendeza. Vile vile pia tutaweza kujionea aina mbalimbali ya nguo za vitenge kama skati na blouse, magauni mafupi kama hayo tunayoyaona, yote tutaweza kujionea ama kujifunza katika video hii. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi ningependa ubonyeze hayo maandishi ambayo yako mkono wako kulia ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapoupload video, wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Kama tayari umesha subscribe, basi ningependa kusema asante sana na shukrani sana kwa kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design, na endelea kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design, kwa sababu Precious Tifa Fashion and Design kila siku tunaandaa vitu vya moto. Vitu vizuri jamani, vitu ambavyo vinakugusa, vinawagusa watu wote, maana hatubagui wala hatuchagui. Mishono ambayo anaweza kuvaa mtoto, anaweza kuvaa mkubwa, yote tunaiweka hapa. Kitu cha muhimu unachotakiwa kukifanya kwa sasa hivi, kama tayari umesha subscribe, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita hapo mpendwa wangu, naomba bonyeza like ama share ama comment ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu jamani, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Basi jamani, tusipoteze muda wetu, twende moja kwa moja tukajifunze aina gani ya rangi ambazo unaweza kuvaa, mishono gani ambayo unaweza kuvaa kwa wakati gani na ukapendeza. Kuna aina ya mishono simple jamani, mishono plain. Mishono plain ni mishono ambayo imeingia sasa hivi, ni mishono ya kimjini, wenyewe wanakuambia ni mishono ya mjini. Ni mishono mizuri na unaweza kuvaa mchana, unaweza kuvaa usiku na ukapendeza. Jamani, hilo gauni ambalo limepita la rangi nyekundu, hilo ni gauni ambalo unaweza kuvaa usiku tu. Jamani, gauni usije ukavaa mchana. Hilo gauni kwa sababu lina stone tone za kuwakawaka, kwa hiyo ukivaa mchana unakuwa kama vile haupendezi. Lakini ukivaa usiku unapendeza sana, kwa sababu hizo stone zinakuwa zinapendeza sana, zinawaka na zinapendeza. Kuna mshono wa kanga. Mishono ya kanga jamani imerudi tena. Huo mshono wa kanga hapo uliopita ni mshono mzuri na unapendeza, ambao unaweza kuweka mifuko kwa mbele, unaweza kuvaa usiku, unaweza kuvaa mchana. Hiyo kanga unaweza kuvaa wakati wowote na ukapendeza. Ukivaa usiku, ukivaa mchana, unapendeza sana. Kuna aina ya gauni kama hilo. Jamani, hilo gauni ni zuri, lakini hilo gauni ambalo limepita ni gauni ambalo linapendeza sana ukivaa wakati wa usiku, kwa sababu lenyewe liko katika muundo kama wa usiku usiku. Kwa hiyo ni gauni nzuri ambayo unaweza kuvaa wakati wa usiku na ukapendeza, ukienda kwenye kitchen party, ukienda kwenye harusi, ukitoka evening yoyote na mwenza wako na marafiki zako, mnapendeza sana ukivaa aina ya gauni kama hilo. Kuna aina nguo simple kama hizo ambazo za kuvalia mkanda kwenye kiuno, kama hivyo ambavyo tumeona, kama mfano wa koti. Ni koti lakini linapendeza sana ukivaa mchana, ukivaa usiku, na unapendeza sana kwa sababu linaingia sehemu yoyote sana ile. Kuna aina ya mishono jamani, mishono kama hiyo inapendeza sana ukivaa wakati wa usiku, uweze kuvaa mchana, kwa sababu hiyo nguo yenyewe ina mambo mengi, kama hivyo ambavyo tumeona mikono yake, umeona ilivyo. Ni nguo ambayo ina mambo mengi sana na inapendeza wakati wa usiku, ukivaa ndio unapendeza sana. Jamani, kama kuna mshono wowote ni umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba like ama comment share ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kama kuna mshono wote mwaupende jamani, naomba like ama comment ama share
ili niweze kujua ni aina gani ya mishono mnaipenda ili niweze kuandalieni. Bila like zenu, bila comment zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kuna aina ya mshono kama huu wa kijani jamani ambao unaweza kufungia na mkanda kiunoni. Hilo gauni unaweza kuvaa mchana, unaweza kuvaa usiku wakati wowote na ukapendeza sana katika vazi lako lolote na ukapendeza. Kuna aina ya kitenge kama hiyo. Jamani hicho kitenge ni kizuri sana, siwaambieni mtu ambaye kishona skirt na blouse ni nzuri sana, unaweza kuvaa mchana, unaweza kuvaa usiku na ukapendeza. Kuna aina ya nguo kama hiyo. Hiyo nguo inapendeza sana ukivaa wakati wa Jumapili, ukitoka na marafiki zako, ukitoka na mwenza wako, unapendeza sana. Hiyo nguo jamani huwezi kuvaa mchana. Hiyo nguo unavaa usiku sababu hiyo nguo yenyewe imekaa ina mambo mengi ambayo ni skirt na blouse na mambo mengi. Kwa hiyo unaweza kuvaa usiku na ukapendeza sana katika vazi lako la usiku. Aina ya nguo kama hiyo unaweza kuvaa mchana, unaweza kuvaa usiku sababu yenyewe kwanza imekaa ni simple, lakini ukivaa mchana unapendeza sana. Kuna aina ya skirt na blouse kama hiyo. Hiyo ni nguo ambayo ukivaa usiku jamani unapendeza sana. Leo jamani, kama nilivyowaambieni wapendwa wangu, nimeweza kuandalieni vitu vizuri sana, na leo tutajifunza aina gani ya mishono ambayo unaweza kuvaa usiku ama unaweza kuvaa mchana na ukapendeza. Aina ya mshono kama huo ni mshono ambao unaweza kuvaa usiku na ukapendeza sana. Kama jamani kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita hapo, naomba like, comment ama share ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Tuendelee mbele tuweze kujionea aina ya mshono kama huo. Ni mshono rangi nyeupe ambao unaweza kuvaa mchana, unaweza kuvaa usiku na ukapendeza sana kwa sababu ni mshono simple sana, unaweza kuvaa kwa wakati wowote. Kuna aina ya gauni fupi jamani kama hilo. Hilo ni gauni fupi ambao unaweza kuvaa mchana, usiku na ukapendeza sana katika vazi lako. Aina ya nguo kama hiyo unaweza kuvaa mchana, usiku, wakati unaenda kwenye evening yako yoyote, kitchen party, harusi, na ukapendeza sana katika vazi lako. Hilo ni vazi la usiku jamani, ni vazi la usiku na linapendeza sana, ambao unaweza kuvalia na mkanda ama belt na ukapendeza. Sijaweza kuacha watu ambao wanapenda kuvaa nguo za rangi nyeupe kama hiyo ambayo imepita. Hiyo ni nguo ya rangi nyeupe jamani, ni nguo nzuri na inapendeza. Ama unaweza kuvaa fupi, unaweza kuvaa ndefu na ukapendeza. Wale ambao wanapenda kuvaa aina ya nguo kama hiyo ni simple, ambayo ukitoka na mwenza wako ama na marafiki zako unapendeza sana katika mtoko wako wakati wa mchana. Kuna gauni simple kama hilo ambalo unaweza kuvaa usiku ama mchana na ukapendeza sana. Kuna aina ya nguo kama hiyo ambayo unaweza kuchanganyia vitambaa viwili plain pamoja na maua na ukapendeza sana. Kuna vazi kama hilo la nguo fupi ambalo unaweza kuvaa pamoja na mwenzako na mkapendeza sana. Magauni meusi ndo kama haya, ni magauni mazuri na yanapendeza sana, unaweza kuvaa usiku, mchana na ukapendeza. Kuna aina ya nguo kama hiyo, hiyo ni nguo nzuri na inapendeza sana. Hilo gauni fupi jamani, gauni la mwamvuli ama wengi kupenda kuita magauni ya solo, bado yako mjini na yanaendelea. Asante kwa kunisikiliza, naendelea kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design ili uweze kujua aina mbalimbali.